Cheza Lotto Moto. Kwa majina Faith Mueni kutoka Kangeni, nilipigiwa simu na Lotto Moto nikuje show. Sikuamini, lakini nilikuja nikaamini. Lotto Moto ni ya ukweli na nimecheza kwa miezi tatu sasa. Show leo imekuwa mzuri, imebamba na nimechagua box 12. Nikapata kitanda na matress 2. Nashukuru watu wa Lotto Moto. Nitaendelea kucheza. Ni bado sijashinda pesa na ninataka kushinda pesa. Naambia watu wa Kangemi tucheze na tushinde. Hapo ni Butterfly Care Center. Na watoto hao wanahitaji proper improvement kwa dormitories, classroom, kitchen, vyoo, mahali pa kuogea na mahali pa kuchezea. Pamoja tuna nguvu na ndio maana *570#4 kuna Probox na 1 million Kenyan shillings. Inamaanisha kila stake ambayo unacheza nayo ili kushinda Probox au 1 million, part of it inatengwa ili kuimarisha maisha ya watoto wa Butterfly Care Center. Iko na ni mpya na inakufaa na ni *570#4. Pamoja tuchezi tu, tunasaidia na tunashinda.